biashara kama hawking is not a criminal enterprise. Lazima ipangiwe licensing. Ndio mtu ajue mimi ni hawker, naweza na nimechorewa hapa mita moja by mita moja, naweza kufanya biashara yangu hapo kutoka saa hii mpaka saa hii, nifunge niende nyumbani. Sijui kama naelewana. Ipangwe vizuri vile inapangwa katika cities modern ya dunia. Hawking is done even in New York. Sijui kama naelewana. Lakini kwa mpango na kwa taratibu, sio kwa kutumia council kukimbiza watu left, right and center. Tumekubaliana? So we must have the correct legislation to manage all enterprises from hawking all the way. Tunakubaliana?